anaweza kucontrol mpira akatuliza mashambulizi za John Boko. Boko Boko anapiga chenga kwenye boxer mimi na mpira pale go. John Boko anaandika bao lake, anaandika bao John Boko. John Raphael Boko anasema anajitoa mkosi. Tayari wameshamjua goalkeeper Arnold Masawe, ni goalkeeper ambaye anatoka golini na aliacha goli, haangalii, hana mahesabu. Kwa hiyo wanamchungulia na wanafunga kirahisi sana. Amefungwa magoli mepesi ambayo unaweza kusema mepesi kwa sisi tunaotazama mpira, lakini yeah, kwa uwanjani pale ni shughuli ngumu, lakini anakaa sana mbele ya goli, na hii inaweza kumgharimu mara nyingine kadha asipotazama, asipokuwa makini. Dakika takriban hizi 20 hivi zimesalia, zinaweza kuwa ngumu sana kwa kikosi hiki cha Mwadui kwa hali ya mambo ilivyo. Sisi ni soka, burudani inaendelea.